kama taasisi, ama matendo yanawagusa kiasi gani na kama kijana pia yanakugusa kiasi gani? Niseme kwanza mimi naguswa sana, na hata historia yangu, katika historia yangu nikiwa tangu mdogo naweza kusema ni miongoni mwa watu ambao nimeguswa na ukatili. Ingawaje si ukatili wa laisteki ngono, lakini moja pia ina ukatili ni neglect, kwa maana ya utelekezwaji. Naweza kusema kwenye maisha yangu nimewahi kukumbwa na hilo, kutelekezwa. Kwa hiyo how did it happen? Kwa hiyo yani nilikuwa na nafasi kubwa sana kukosa elimu, kwa sababu niliwahi kutelekezwa kwa takriban miaka 5. Kwa hiyo nika nalelewa na mama huku nikiwa baba simjui alipo na simjui kabisa. Baadaye sana mamangu ndo akafanya mchakato wa kumtafuta, akampata. Kwa hiyo tukarudi kuwa na baba, ingaje kwa sasa si hayupo tena duniani, ni marehemu. Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini nilikuwa katika nafasi ya kuweza kukosa elimu kabisa, lakini baadaye nikaweza kupata nafasi na kuweza kurudi shule. Kwa hiyo naweza kusema kama ilikuwa ni second chance kwangu na ambayo niliitumia vyema kabisa mpaka kufikia hapa. Kwa hata nikiona mtu amefanywa ukatili kwa namna moja au nyingine, najua ni kwa namna gani anaweza kukosa haki zake nyingine za msingi. Hivyo, lakini mimi nilipambana kwa nafasi kubwa kama mimi, lakini najiuliza vipi kwa wale ambao wao hawana uwezo wa kupambana wao kama wao. Kwa sababu mimi ilifika wakati muda mwingine na nafanya vibarua vidogo ili niweze kupata uniform, madaftari na vitu vingine kadhalika, chakula napata nyumbani kila kitu, lakini kwenye haya masuala mengine ya shule ya msingi nikawa siwezi kuyapata. Lakini niliweza kufanya hata kazi ndogo na kupata pesa, na muda huo nikawa namkabidhi babangu ananinunulia hivyo vitu ambavyo yeye alishindwa kunipatia mimi. Kwa hiyo ninaguswa moja kwa moja, lakini nikiona mtu ambaye amefanywa ukatili naona ni wachache sana ambao wana uwezo wa kuweza kupambana na kuweza kurudi katika hatua ambao walikuwepo awali. Okay. Asante kwa historia nzuri. Bado niko huko kwenye historia yako. Ulitelekezwa ikawa inakulazimu kwenda kufanya vibarua ili uweze kupata uniform, si ndio? Haya matendo yapo na bado yanaendelea kuwepo. Vitu vili tu ambavyo ni muhimu ambavyo naviona kwenye historia yako ambao ningependa uniambie. Ni kwa namna gani uliweza, unajua wewe ni mdada of course mrembo, ni kwa namna gani uliweza kufikiria kufanya kazi festi kwa kutumia nguvu yako, ukajiepusha na hii maindi ya kawaida ya wadada mpaka uweze kujisupport, kuanza kujinunulia uniform kwa kazi zako na hukuchagua hizi kazi nyepesi? Kazi nyepesi kama hizi za wadada poa, kudanga wanasema wadada wa siku hizi. Okay, naweza kusema kwanza mimi babangu alikuwa ni mtu ambaye mwenye uwezo, ila hakutilia manani kwenye swala la elimu. Kwa hiyo mara baada ya kuona nimekosa hiyo nafasi na baadaye kuja kuipata kwa nguvu kubwa nafasi ya pili, ni kitu kimoja wapo ambacho kilikuwa kinanisukuma kupambana na kusoma kweli kwa bidii. Nilikuwa najiepusha na ndoa za utotoni. Yaani hichi ni kitu ambacho hata nilikuwa nikikaa nikiwaza nilipopata second chance ya kusoma, nikaa nasema what if kama kusoma primary ambako hakuhitaji gharama nyingine, labda tu madaftari, uniform, sikuweza kupatiwa. Ikitokea kwamba nimefeli darasa 7. Je, nitapata pesa ya kwenda kusoma kidato cha kwanza? Je, nikifeli kidato cha 4? Je, kuna mtu atakayejitolea kunisomesha kwenda labda kusoma certificate? Nikaona sidhani, hapana, hayupo. Kwa hiyo nilikuwa natumia nguvu kubwa sana kusoma kwa bidii. Lakini kitu kingine ambacho kilinisukuma na kufikiria kutafuta kitu ambacho kitaniingizia kipato japo kidogo ili niweze kupata uniform na madaftari, naweza kusema nilikuwa mcha Mungu sana. Kwa wakati huo nimeanza madrasa nikiwa na umri mdogo sana kama miaka 4. Na hata kumaliza mashafu nikiwa hata sijamaliza primary. Kwa hiyo kwa wakati huo yani niseme kwamba nilikuwa na mcha Mungu hasa. Sikuwahi kufikiria kabisa mambo mengine. Yani hayakuwahi kabisa hata kuwepo kwenye kichwa changu na sikuwahi kujua kama ana exist duniani. Kwa hiyo namna pekee ambayo nilikuwa nafanya ni vibarua, watu wakitaka kujenga naenda na beba maji na beba zege, napata pesa yangu. Pesa naikusanya alafu hiyo nampatia babangu. Sababu babangu alikuwa ni mfanyabiashara na alikuwa anasafiri sana Dar es Salaam kwenda sehemu mbalimbali. Anakuja Dar es Salaam mara kwa mara. Kwa hiyo pesa ambayo nilikuwa naipata nikawa nampatia babangu, na yeye ndo ananiletea hivyo vifaa ambavyo mimi nilikuwa na vihitaji ambao yeye alishindwa kunipatia. Okay. Unapokutana na binti, wewe ni mwanamke na unauliza maswali ya binti, unapokutana na binti ambaye anapitia yale ambayo uliyapitia udogoni, how do you make sure kwamba unamuokoa kutoka na vile ambavyo ulikuwa upendi kujiingiza mpaka unakuja kufanya vitu, unajigaramikia maisha yako? Kwanza nikikutana na binti na nimekuwa nikifanya hata ambao muda mwingine nyumbani kuna watu pale wanakuja wanafundishwa, nikijaribu tu kumsoma binti ama mtu ambaye amekuja nyumbani, aye ni binti ama asiye binti, nikimsoma nikiona kwamba kuna shida ambayo anakumbana nao, naomba muda kukaa kuzungumza naye. Ni kwa mfano nina kesi hii moja binti ambaye alikuwa anakuja kufundishwa nyumbani na kazini wangu, lakini akija ninamkuta kwamba alipofundishwa jana hajavisoma. Nikahitaji kukaa kuzungumza naye ni hasa changamoto. Alikuwa anakaa kwa ndugu zake, changamoto kubwa alikuwa anaipata ni wao kutokumruhusu kusoma mpaka usiku wa manane, kwa maana ya taa haruhusiwi kuzitumia. Kwa baada ya kukaa kuzungumza naye, nikawa nafikiria kwamba aidha nifanye mbili, ni mdirective kwenye vituo vya ustawi wa jamii ili akaliadresi hilo, ili kama ni wazazi na ndugu waweze kuwajibika. Lakini kwa nature ya jamii ambayo niliona ni jamii ambayo ni tata, lakini nikasema kabla ya kufikia kwenye hiyo approach basi nianze na kwanza. Kama changamoto ni yeye haruhusi kutumia umeme wa pale, basi nilichokifanya ni kumnunulia taa ambayo ya kuchaji na sola, kuna jua, yani ya sola ambao anaweza kuitumia muda wote ambao yeye anahitaji kuamka na kusoma. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ambavyo na huwa nafanya. Kwa hiyo nikikutana na mtu ambaye ana changamoto kama ni ya kifedha na ni kiasi kidogo ambacho mimi naweza kumudu, basi nimekuwa nikitoa mfukoni na kuweza kuwakabidhi. Kama ni swala la anahitaji kujengwa kiuwezo na kuonyeshwa njia za kupita, wapi anaweza kupita kujiepusha na haya mazingira magumu ambayo anakumbana nayo, nimekuwa nikifanya hizo mara zote na sisubiri kuweza kuambiwa. Okay. Kuna swali kule? Mimi na swali fulani, nimefurahishwa katika maelezo yako, kwa hiyo nikahitaji kujua ni kitu gani kilikuwa kinakufanya ufanye hivyo. Kama umengamua kwamba kuna vitu na vihitaji vya shuleni, ukangamua pia kuna kazi unatakiwa ukafanye, Mungu akakusaidia ukafanya ukapata pesa, ni kitu gani kilikuwa kinakusukuma umrudishie kwanza pesa hizo baba yako, na wakati vitu vya kununua unavijua ungeweza kununua mwenyewe? Kikubwa ni unafuu wa mahitaji, kwa maana babangu alikuwa ni mfanyabiashara, anasafiri mara kwa mara kuja Dar es Salaam, wakati huo nikiwa nakaa mkoa wa Pwani. Kwa hiyo akija Dar es Salaam unakuta, kwa sababu nilikuwa naishi Dar es Salaam before, kwa hiyo nilikuwa najua namna gani vitu ni nafuu Dar es Salaam kabla hatujahamia Pwani. Kwa hiyo unaweza kutaba kitambaa mita ni 2000, afu unakuta kule kitambaa ni mita ni shilingi 5000. Kwa hiyo kikubwa ambacho kilikuwa kinanifanya nimpatie fedha kwa sababu alikuwa anasafiri kuja Dar es Salaam ambapo vitu vilikuwa ni bei nafuu kulinganisha na Pwani ambapo nilikuwa naishi kwa wakati. Okay. Turudi sasa kwenye taasisi yako. Moja ya vitu ambavyo vinaandama jamii ya sasa hivi ni mtazamo kwamba NGO zimekuwa nyingi. Na ukiangalia kwa kiasi kikubwa ni vitu vile vile zinafanya, ila moja na twist kidogo, mwingine nana pinda kidogo. Kwa hiyo tunajikuta kwamba kwenye tatizo moja kuna kuwepo na taasisi nyingi. Imani yako unavyoamini na wewe na taasisi yako, unahisi tunahitaji watu 10 kusolve tatizo moja ama tunahitaji taasisi 10 kusolve tatizo moja? Na kama tunahitaji taasisi 10 kusolve kwa mtu tatizo moja, ni namna gani taasisi yako inajiepusha na huo mtizamo wa kijamii? Kwanza niseme taasisi ndio zimekuwa nyingi, lakini sidhani kama zinakidhi mahitaji. Licha ya huo wingi ambao unasemwa, lakini bado ukua matatizo katika jamii unahitaji watatuzi wengine wengi zaidi ili kuweza kupambana nayo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba taasisi zimekuwa nyingi kiasi ambacho hazihitajiki, la hasha. Kwa sababu nije nizungumzie kwenye swala ambalo sisi tunafanya la ukatili wa kijinsia, zipo taasisi ambazo zinafanya, ingaje huenda hazifanyi kwa mapana yake zaidi kama sisi ambavyo sisi tunatarajia kufanya, lakini bado tatizo hilo bado ni kubwa. Kwa unaweza kuona ni kwa namna gani bado zinahitajika nguvu kubwa kuweza kuhakikisha kwamba mambo haya yanafanyika. Licha kwamba serikali inafanya, ila bado imeshindwa kutimiza jamii ambayo labda sisi Center for Zero Violence tunailenga, jamii ambayo itakuwa haina ukatili kabisa. Kitu ambacho ni kikubwa na huenda ukasema ni ngumu kukiachieve, lakini tunaamini ipo siku tutakifikia. Lakini Namna gani ya kufanya kuepukana na huo mtazamo wa kijamii? Kikubwa naweza nikasema ni ubunifu. Ubunifu ndio namna pekee ambao unaweza ukatufanya sisi tuwe tofauti na wengine na jamii iweze kutukubali. Kwa sababu taasisi nyingi zinafanya labda ukatili, zinaweza zikaapa support hapa ukaishia hapa. Lakini Center for Zero Violence, yani tunafanya kama one stop center. Yani tunahitaji kama tuwe na huduma zote ambazo mtu wa ukatili wa kijinsia anahitaji kuzipata. Ingaaje hatuwezi kuwa hivyo moja kwa moja kwa sababu ya sheria ambazo zinatuzuia kufanya hivyo. Kwa sababu tulitamani na sisi ipo siku tuwe na hospitali ambayo ni moja ya kipengele ambacho kinaweza pia kikakamilisha one stop center, kwa maana unapata huduma zote za kiustawi katika sehemu moja. Lakini kutokana na mwongozo wa wizara, hospitali ambazo zinaruhusiwa kutoa huduma za ukatili wa kijinsia ni hospitali za serikali tu, private haziruhusiwi kutoa. Kwa lakini yani sisi tunataka kukaribia kwa kama one stop center. Yani mteja wetu anapata huduma zote, ama client wetu anapata huduma zote. Atapata ushauri, atapata msaada wa kisheria katika bei iliyokuwa nafuu, ambayo ni tofauti na kenda akihaya mwanasheria sehemu nyingine. Kwa unaweza ukaona utofauti, lakini pia atapata msaada wa kisaikolojia. Ni kipi kikubwa ambacho tunakihitaji kwa sasa kama Tanzania taifa?